Oh, umeshanielewa, ngoja ngoja eh. Niamini mimi, niamini eh. Usinifanyie hivyo baby. Wewe unaweza kuchiana? Mimi napenda tu unaochiana, unajua kuchiana? Mimi najua kuchiana mimi wewe Roma, Stami na John Makini, nani mpaka na, Young Killer yule. Fidikiu mwenyewe ni. Kama unaweza kuchiana nisifie mimi hapa sasa hivi. Yeah, ah, na kucheki juu mpaka chini, shape yako inavaa kuvaa kimini, niamini mimi kwa sababu mimi nipo zaidi ya John Makini. Ukiwa na mimi utakula maini na chana na foka jinsi cheki nalopoka maneno yananitoka mimi ninasota kwa hapo ndo nachana eh bado sana kwa eh ndo kweli ipa pungumu 11 points